Wanasema Bwana wastahili, Bwana wastahili. Kanisa sema, malaika wameimba, malaika wanaimba, Bwana wastahili, Bwana wastahili.
wastahili, wastahili. Wazee 8 wenye uhai wanne wanaanguka mbele ya kiti chake mwana kondoo, wakisema wastahili, wakisema wastahili, wakisema wastahili. Taji walizopewa wale wastahili walizivua taji zao na kushika mbele ya kiti chake mwana kondoo, wakaanguka mbele ya kiti chake mwana kondoo, wakimwambia mwana kondoo, wastahili wewe, wastahili wewe, maana ulichinjwa, ulichinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu kwa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Hivyo wewe ndio unastahili, wewe ndio unastahili, maana ulishinda, maana ulishinda. Wewe ndio umestahili, sisi hatustahili. Wanavua taji zao, wanavua taji zao, wakianguka mbele ya kiti chake mwana kondoo. Bwana amepokea maombi yetu. Utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake. Ukundane nyuma utukufu wake, ukundane nyuma utukufu wake, ukundane nyuma utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake. Makuhani walishika kuabudu, utukufu wake ulikuwa ni mzito, utukufu wake ulifunika hekalu, utukufu wake ulifunika nyumba.
Naona wingi wa malaika hapa. Wamesujudu. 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 Malaika wako hapa. Malaika zake wako hapa. Mbingu ziko hapa. Mbingu imeshuka. Mbingu imeshuka. Na utukufu wa Mungu juu ya mtu. Kuna mtu mwili wake utatikiswa. Utatikiswa. Unatikiswa. Kana kwamba kuna mtu anamtikisa. Kuna mtu anatikiswa hapa. Kuna mtu anatikiswa na utukufu wake. Kuna mtu anatikiswa na utukufu wake. Malaika wengi wako hapa wakiabudu pamoja nasi, wakimtukuza yaliye juu pamoja nasi. Wewe binadamu ni nani? Wewe binadamu ni nani? Wewe mwanadamu ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Usimwadhimishe yeye aliyekupa uhai. Wewe ni nani? Kwako itende jinsi upendavyo. Itende jinsi kupendezavyo. Nia yetu tumeweka wazi. Tunakuhitaji pekee. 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 Tunakuhitaji. Sema ustadi. Gani kwenye maisha yako Mungu wako? Nafasi yake ni ipi kwenye moyo wako? Na mwabudu usiyemjua. Na umefanya ibada dunia mazoea. Laiti ungalijua unayemwabudu ni nani kwako, usingefanya fanyaje? Yeye ni mkuu.
utukufu, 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 utukufu. Malaika pamoja nasi wanasema utukufu. Unganisha moyo wako na Mungu wako. Liko jambo lisilo kawaida linatokea kwa maisha yetu. Yes. Tunayemwabudu anaishi. Yuko hai. Yuko hai. Yuko hai. Acha kifo na mauti, yuko hai. Mwana kondoo yuko hai. Nasema yuko hai. Awe hai kwa maisha yako. Awe hai kwa ndoa yako. Awe hai kwa biashara yako. Awe hai kwa watoto wako. Awe hai. Awe hai. Oh my God. Nasema awe hai. Nasema yuko hai. Mwana kondoo yuko hai. Yuko hai. Yuko hai. Atumwabudu Yesu aliye msalabani. Tunamwabudu aliyeshinda kifo na mauti. Yeye yu hai. Nasema yeye yu hai. Kusema ikikisike. Ngome za giza zitikisike. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yu hai. Yu hai. Yu hai. Waliwa maisha yako. Yesu anaweka hai. Yesu anafufua upya. Yesu anawisha kwa upya. Kila kilichokufa kinakuwa hai. Maana Yesu yu hai. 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 Acha eneo kufa. Yesu awishe kwa upya. Maana Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yu hai. Yu hai. Yu hai. Nasema yu hai. Yu hai. Yu hai. Yohana alilia. Kusikia kuna mtu awezaye kukifunga kitabu na kuzivunja zile muhuri, alilia. Mmoja wa wazee 28 akamwambia, usilie Yohana, yuko Yesu simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na kuzivunja muhuri zake 7. Haijalishi ukoo wako ulifungwa, haijalishi ukoo wako ulizikwa, Yesu yu hai. Yesu ameshinda. Yesu ameshinda apate kufungua ukoo wako, apate kufungua familia yako, apate kufungua jamii yako. Nasema Yesu yu hai. Yesu ameshinda. Wapendwa, Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Alitangazia pale Kalvari ya kwamba yote yamekwisha kumalizika. Akasema imekwisha. Imekwisha. Nikutangazie mama, imekwisha. Mateso yako yamekwisha. Magonjwa yamekwisha. Mateso yamekwisha. Adha zimekwisha. Kila unachokipitia, amini nachosema, imekwisha. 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 Yeye aliyekushindia, yeye aliyekufilia amesema imekwisha. Futa machozi yako. Usilie tena. Imekwisha.
imekwisha. Mateso kazini kwako imekwisha. Imekwisha. Satakalata lesete rata biaso ratai shata rakata. Hey! Trust me, it is over. It's over. It's over. Trust me. Nilisema kuna mtu atatikiswa hapa. Usishangae tafadhali na connect.
kazi. Ukiona ni siku yako Mungu asikupite, usikae kizembe. Kila mtu ametoka kwake na kila mtu ana mzigo wake, ana mambo yake. Mungu alipomtembelea Ibrahim akamwambia, ikiwa umemjia mtumwa wako sasa, usinipite. Ibada hii haitafanana ibada nyingine zozote. Mungu wetu ni mpya kila inapoitwa leo. Utukufu wa leo sio wa kesho, na wa kesho sio wa leo. Ikiwa leo nakukumbuka kwa namna hii, mwambie Bwana usinipite. Usinipite. Nilikwambia mapema, hakikisha moyo wako, ondoka duniani, connect moyo wako na mbingu. Anga liko huru. Kama Yakobo alivyoona malaika wakipanda na kushuka, na Bwana akisema naye, anga hili liko wazi kwa ajili yako. Mungu aseme na maisha yako. Mungu aseme na kesho yako. Teopista, close eyes. Funga macho yako, tazama Bwana. Ya kushika mtu hapo. Kitu kidogo kitafanya upito na Mungu kushangaa. Kija kushangaa mtu, kila mtu anahudumia kivyake vyake. Utayari wako ndio kuhudumiwa kwako na Mungu wako. Yes. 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 Kuna mtu mmoja anatafutwa hapa. Nasema kuna mtu anatafutwa hapa. Sijui ni nani, ila kuna mtu Mungu anamtafuta. Kuna mtu Mungu anamtafuta. Shida yako uliyokuja nayo kwa Mungu sio kitu. Tatizo uliyokuja nalo kwa Mungu si kitu. Ondoa wazo la kusema mpaka niguse. Mimi ni binadamu kama wewe. Kama Mungu atakugusa mkono wangu si kitu. Hitaji Mungu akuguse mwenyewe. Tatizo litaondoka bila mimi kuwekea mkono. Ndiye Mungu tunayemwabudu. Hayuko mbali. Yuko karibu nawe kuliko pumzi yako. Uliko hapo yupo. Unasema tena, uliko hapo yupo. Acha kuguse, ujue kwamba yuko hapa.
Aku